shuhuda yangu kulikuwa mande niliendea na lobi mzigo. Nikaendea na lobi mzigo nikakuta nikaweka hapo stendi ya Chicago kwa imo. Kuweka kwa imo nikaambia huyo jamaa niliweka hapo ndani. Nikamwambia nimeacha hiyo mzigo. Kuna ingine nilikuwa nimeenda kukua hapo Naivas. Sasa na Naivas nilitegi kama 1 hour nikarudi. Kukuta nikaingia kwa gari nikaambia jamaa nichukulie mzigo hapo ndani tu anajuanga na mzigo yangu hapo. Kwenda kuchukua hakuna mzigo. Hiyo mzigo ilikuwa ya 48K. Sasa kuna mzigo na ilikuwa kitu saa moja. Akaniambia ile gari imetangulia ndio imeenda na mzigo Chicago tulifuate. Nikaingia kwa gari tukaenda mpaka Chicago. Kufikia huyo jamaa akatwambia yeye hajabeba mzigo kama hiyo ya manguo. Nikamuuliza hujabeba, akaniambia hapana. Ilikuwa kitu saa mbili sasa tuko Chicago. Ikanibidi sasa nirudi tena Embu. Kurudi hapo ilikuwa saa 3 usiku. Nikamwambia sasa mzigo imepotea, mimi nataka mzigo ama mnipe pesa. Hao jamaa akaniambia sasa mzigo imepotea aje na huyo jamaa tumempea mzigo na hiyo mzigo ni yako. Akaniambia tukoje huyo jamaa akuje. Lakini kama tatu jamaa akakuja, mwenye anagua anabeba mzigo. Jamaa akakuja akamwambia mimi sijabeba mzigo ya manguo. Na wenye nilikuwa nimewapepa hawakuwa na hiyo mzigo ya mangu. Ya mangu ilikuwa kitu saa 5 nikaenda. Sasa nikarudi home. Kufika nyumbani mimi nalia sana, shindwa mzigo imepotea, sikuwa na kitu ya kuuza. Yaani nilikuwa naongezea sina nini nitafanya nini. Kitu saa 6 ndio nilipigia posto. Nikamwambia ndani mzigo yangu imepotea. Na sasa haijui imepotelea wapi. Akaniuliza imepotea aje, nikamueleza akaniambia, "Kwa ile fungu la 10 unatoanga, Mungu hawezi akakubali hiyo mzigo yako ipotee." Mimi nikamwambia amen na hiyo kitu ikaisha. Hatu kuomba aliniambia iko tu. Na akafunga simu na mimi nikafunga nikalala. Asubuhi nikaamka. Nikasema acha niende kwa Chicago kwa imo. Hata kama nilikuwa hapo usiku saa 5 akaniambia hakuna mzigo hapo. Inaweza kuwa mzigo iko wapi, iko hapo. Sasa najiuliza naenda hapo na hakuna mzigo, ama ni pande hebu au jamaa waende waniambie mzigo itatoka wapi. Akili kaniambia enda hapo Chicago uulize. Huyo jamaa mzigo ikipotea ikiwa kwa ofisi, nani atakulipa mzigo? So nilikuta huyo jamaa hapo Chicago waimu anaitwa Enel. Nikamuuliza Enel, mzigo ikipotea ikiwa kwa booking office na ikiwa kwa office, unaweza lipwa na nani? Akaniambia mzigo ikipotea, ya inanga hao watu wameachia, si watu wanaweza kukulipa, wananga kitu. Akaniuliza ni mzigo gani? Nikamwambia ni manguo. Kigunia kile kikubwa na kimefungwa. Akaniambia manguo inakaa gani? Nikamwambia ni manguo ya pepa. Hizo za makaratasi. Akaniambia kuna mzigo imeletwa hapa usiku na mwenda wazimu. Nikamuuliza mwenda wazimu, akaniambia yeye yule pale. Sasa mwenda wazimu alikuwa amekaa pale juu, kulikuwa zumbua na tetemeka. Akaniambia huyo jamaa amesema alichukua hiyo mzigo hapa saa 6:30 na bado ana mtu hapa stage. Akalala naye hapo ndani ya gari analalanga chini ya magari zenye zinapakiwa huko kaosh. Amelala naye hapo usiku mzima ameileta hapa. Akasema mwenye anakujia hii mzigo ambaye chai. Sasa mimi nilikuta mzigo yangu ililala na mwenda wazimu, hakufungua na nikapata mzigo wangu. Na nikapea huyo mwenda wazimu. Nilikuwa na kamia sikuwa na pesa ingine juu nilikuwa nimenunua mzigo. Nikamwambia hiyo kamia, nikamwambia aende akunywe chai.